mtoto lazima alelewe polepole, akae kwa tumbo miezi 9, atoke azaliwe, akae mwaka na bila kuogea, akae miezi fulani bila kukula chakula, anakunywa tu maziwa, aanze kutembea kwa miguu nne, mikono na miguu, asimame, na huyo mtoto awe akitulizwa vizuri, atakuwa kiongozi siku moja, atakuwa baba na atakuwa mzee. Kwa hivyo hii serikali lazima tuipatie nafasi yake. Serikali ipate nguvu ili pia sisi tuweze kupokea maneno mazuri kutoka kwa serikali. Lakini tukianza kupigana na serikali saa hii, serikali itakuja kutulia lini na itusaidie? Kwa hivyo ndio tumeamua sisi kama watu ya Kenya kwanza, tutapigana kwanza na wale wako nje mpaka tutulize serikali na tuweze kushikilia William Ruto na serikali yake, ili tuweze kuendesha Kenya to the next level ili alikuwa ametuelezea atafanya. Na mimi niko na uhakika rais ako na plan. Maanake hiyo plan iko kwa ndani ya manifesto ya Kenya kwanza. Na ile plan anatumia ni hiyo manifesto ya Kenya kwanza. Wale wanasema maneno ya gharama iko juu, swali ni moja, mumesoma manifesto ya Kenya kwanza? Mkisoma hiyo manifesto mtaona how we get out of the problems that we have today. Na kwa hivyo hiyo tutafuatilia. Ruto akiagusha manifesto tunampatia tena, akiagusha ahadi yake tunampatia tena, na hiyo ndio tutafanya miaka miwili, miaka mitatu, mpaka serikali tulie vizuri na maendeleo endelee. Umeona saa hii tumeanza kutuliza na mali imeanza kupokewa na watu. Saa hii tunaongea na nyinyi, hii barabara ya Ntulukuma inawekwa rami, barabara ya Umande inawekwa rami, barabara ya kwenda Matanya inawekwa rami, maji ya Bugishi Water Project inawekwa dam 20 million. Homoka Water Project iko na pesa ya maji. Wewe umeredie wako na pesa ya maji. Ukienda Ntulukuma boreholes imeshibwa. Ukienda hii barabara ya kupita pale kwangu Nyaregeno tunaanza kuibadilisha. Kwa hivyo hiyo ndio tunataka kwa serikali, sio maneno ya kuongea mingi. Tuko nyitira mone na wafururi ginya tuchokie rwe mukalo. Kaida yaka tuwe na kore. Nikahida gakwegitira kuma kore tho shito. Tikaida akora na ithuita nyoka. Na kwera go nyoka na liga itikaga atia ituma na go. Thirikari ya Ruto re ne thirikari itwa do mauti Kenya region na do bururi ungi wothe. Ithu ne thitwa thire thirikari. La irada ge ya madege aliye barabara. Na ithu twa madege tuthi barabara. Kadu tula kalimu. Kadu tula ke kalimu. No ginya tu ori atirire. Ngopeno twa twira ri. Tuakinyo halea ya adhiye wachiyala tunywe ilia. Kabeliye wekatea? Kuhurango pe ewahune. Kogo hiviwe li tuwa litonene mwetu maudikinya. Maudu maitone maikemo no mwana tuweta wekiro. Noka ide inaka le, likopo kwenyitila zirikari yodo wapere. Zirikari ye kinyina wega le. Na mwudu etoko laira amenye zirikari ya Ruto niwe adhuri uole. Tuwale kia alole, mwale kia nyoba mudhiaga muhiriga. Mwale kia mwerega, ukaurana na yake, na ya fururi. Litalele nyumbe ya halo ya tuhole tu watu wa Kenya kwanza. Ne halo ya fururi ilahura muhiriga. Ne halo ya fururi ilahura nyumba. Nyumba ya para ushoka nilera. Tuwale kia kurana na hali ya le, halo shanyumuru edu utaini. Kana tuko kuthi ya kanabere. Mwekolo mkiru wana mwuru wanyo kwa le. Kana mwale wanyo kwa le. Mwuru ugeume na ajare, mwapagwe katia. Kwa pakutika na nake muka pakuhurana na mwoto leko? Ule oki. Nye zirikari eno iki mwurano kitu kimwe. Ike ziende merea dualikie mena dhena, ya utenzia dualikie. Ziende merea dualikipia mena dhena, ya utenzia dualikipia. Tuwe mwekweo ena dhena, ya utenzia mwekweo. Hauna waharo eki ukira. No mwoto mea mage mwazere, no kinya tuwe telele. Mwanada shigara kwa, akajia korea pepe, akali ya getheri, nako kira kazi maguru. Ashara wakati ubeli ya kana kalia, kana tiguo. Niguwa kaota kukira na maguru make, akurume aone maguru make. Zirikari ya Ruto, niede la kuruma. Na zirikari ya Ruto walikeo kuruma noeleka atia? Noeleo kira hizi na ke? Hizi na maguru mayo. Mwana ikara kata meriketa, ahikara mwakana kedo, atale ya ria, atale hizi na maguru make. Nokia mwishote kama mwudu mugi? Mwana osho ni wachoka agetuo idha wa mwana, agetuwa guka wa mwana, agetuwa agui. Kanatuwa mwana oshio, hauneo tuli umudhi yo. Nikono kwenye tila zirikari ya leko? Sisi tutashikiria